Utamaduni wa jamii tofauti tofauti nchini Kenya ndio ambao unachangia pakubwa kwa kueneza uzuri wa taifa la Kenya kimataifa. Ila hofu iliyoko ni kwa Kenya hususan kizazi kipya wana hulka ya kuiga mambo na mienendo ya wazungu, hali inayotishia utamaduni wa taifa la Kenya. I have got to say that because of colonialism and because of globalization, our languages and cultures are really being endangered, and researchers have predicted that these languages are going to become extinct. For instance, already there are languages in our country which have become extinct. For instance, the super language, we no longer have it. The language of the Elimoro people, the language of the Ndorobo people, we never have those languages. And many other languages, the languages of the water people in Voi is no longer there. Naibu Chancellor Chuo Kikuu cha Kisii Professor John Akama anasema kuwa lugha ya Kikisii iko hatarini kutokomea na kupotea kabisa itimiapo miaka 40 ijayo. Is that according to the UNESCO predictions, a Kisii language, for instance, will not be there in the next 30 years. It will become extinct. And in fact, the trends are very clear, because most of the Kisii elites, the Kisii's who are working in towns, the Kisii's who are based abroad in America, in the UK, in Australia, they don't want their kids to speak their vernaculars. They think that when the kids speak those vernacular languages, those are primitive languages. They even go as far as telling the children that those languages are not going to help you in anything, because they are not international. They are not the international ring franca, so they are meaningless. Professor John Akama anasema kuwa msingi wa kila mja ni kufahamu lugha yake halisi na kuizungumza kila mahali na popote. Kulingana naye, kwa kufanya hivyo ina maana kuwa umtu kamili kwa kutambua lugha yako halisi. Our cultural identities, the indigenous language which God gave you, the vernacular, it means that you are a full person. It means that you understand who you are. It means that you know where you have come from, where you are, and where you are going. And I can tell you, if you are unable to speak your vernacular efficiently, fluently, I can't think that you can even be talk about speaking other foreign languages, because the foundation of any human being is your mother tongue. Anapinga vikali hali ya Wakenya kuelekea Marekani, na baada ya juma moja hivi wanarudi wakiwa wanazungumza kama wazungu ili wafahimike kuwa wanatoka Marekani ama wanaishi huko. Hulka ya Kenya kupenda kuiga mambo ya Uingereza, imani kwa mavazi au mienendo ya kuongea, sasa inaonekana kuwa tishio kwa lugha ya Kikisii humu nchini, huku ikibainika kwamba ndani ya miaka 40 ijayo kabila hii itakuwa imetokomea ulimwenguni. Nikiripotia TV 47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko.